benki ya Equity Bank tumeketi na wao tuta sign MOU na vile vile Stanbic. Hizi milioni 25 ni watoto ambao walimaliza kidato cha 4 wakapata D minus, D plain, D plus na C minus. Kwa wodi 45 nimeamua kuchukua wanafunzi 100 100 waende wajifundishe ufundi. Tafadhali, kama uko na mtoto nyumbani, na mimi nitalipia yeye school fees hiyo ya shilingi 1500 na wewe ulipe tu ya chakula shilingi 3000.